Madame, je vais rester de campagne. Welcome to my hood. Welcome to my hood. Welcome. Leno ni bangalore linauzwa liko sala sala ni nyumba nzuri ya kisasa kubwa mansion moja hatari sana eneo lake lina square meter 5535 nyumba ina vyumba 7 vya kulala vyumba vyote ni master ina dining ina sebule kubwa mbili juu na chini ina jiko zuri lina kabati nyumba ni full AC full security cameras ina library ina gym ina swimming pool ina shamba ina apartment nyingine ya ziada so you're welcome. Kuna bomba la kumwagilia huku vile vile lipo mule kwa kule kuna jengo jingine ambalo lilikuwa zamani latumika kama kwa ajili ya kufuga fuga lipo kuna miembe yani kuna vitu vyote ambavyo unaona so far unaona kuna una enjoy yani unapata bungalow unapata tena sehemu ambapo utapata afya vegetables kama hivi